Kuringana na umwe wa athii aria marari bathini iyo ya Eldoret Express, rugendo rwa kuuma Githumo guuka Nairobi rurambiriirio wega, o nginya riria marakuhiriria mwena wa Awasi, na ndereba arambiriria kuhanyukia gari na gutonya haho gatagati-ini ka athii. Nikasikia moyo kaona gari haiendi vizuri. Hapo nikafikiria ile kitu nitaweza fanya, niombe kwa sababu nasikia gari inaenda lakini inaenda kiyumba yumba. Nilipofunga macho nikaanza kuomba, haikwenda muda mrefu. Nikasikia driver amepiga kelele. Ile kupiga kelele, kile nilisikia mwisho kwa sababu nilikuwa nimefunga macho nikiomba. Kaona sikia gari migonga kitu na ikaanguka. Sasa pale nikapoteza fahamu. Hau neho athii ikumi na eri abathi maratereire mioyo yao thutha wa abathi o kuringana kiongo gwa kiongo na rori. Nake ndereba wa rori iyo arakwira oho ikuishi ikihinga ikumi na ithatu. Nilikuwa na bibi ya ndugu yangu na watoto wake wawili. Sasa mimi nilikuwa na mtoto wake mmoja ako hapa. Na yeye pia alikuwa na mtoto mmoja. Hata nimejaribu kupiga simu yake asikiki. Ihide inerere, ado ikumina anana, ni omaramukira urigitani thibitari-ini ya Jaramogi Oginga Odinga, ana makireka na gukoroha tekaine. Ona gukiri oguo, kwerekanite kuri angi mathiete gwetha urigitani thibitari-ini itiganite, thutha wao gweterera uteithio kwa ihinda iraya, thutha wa mutino ucio kuhanika. Nikajitoa nikatoka inje. Kutoka pale inje, ilikuwa ni 5 kamili. Pale inje tulala mpaka saa 6. Kuna usaidizi yote. Kukuwa na gari, kukuwa na askari, kukuwa na mtu yote. Wale walikuwa nakuja watu wa area hiyo. Nao wakawa sasa wanaogopa watafanya nini, unajiuliza tutawasaidiaje na hatuna gari, hatuna ambulance, hatuna madawa. Kwa hiyo kila domereri area tumeita nyumba inishia mohoro, mutongoria wa ODM Raila Odinga ni akomithetia matereva aria matararumirira mawatho ma farafara akiuga nio matumite mitino ishokererie na mururumo. Oho, akauga materefani ya manyitu wa makiuna wadho, metherewa iherithia iromu, neguwa kurehe waigerere kifarafaraine. Girifotera, Inoro TV, getuwa karo kenyugo mwaura.